بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله لبيان مسلم ميزي ورمضان أبونجياني لكن التحذاري نويزي أنباو وتويزة كويبية ثواب ذا ميزي ورمضان أو ككهربية ككباطلشية ثومياكو كتوكة كميزي متكوف رمضان سفوري للا ثواب يوتي نميزي وكوانزا كبيسة أنباو تحذاري ناين نميزي وتلفزيون لونينغ أنباو إنويزة كوا فيلم أنباو زنزو أوروديشو نكروشو أو مبيرة أنباو إنوروديشو كتكمتشان ورمضان au siku wake ikawa sababu ya kuharibia saumu yako au kukupotezea thawabu za mwezi wa thawabu mwezi wa Qur'ani mwezi kutarajiwa mtu atoke na thawabu tele mwezi wa pili ambaye anakuhadharisha sana naye ni soko na kutembea masokoni bila kuwa na dharura ya kwenda masokoni kwa sababu katika soko kuna fitna mbali mbali fitna za kuona wanawake ambao labda hawajavaa vyema huenda ikawa ni sehemu ya usengenyaji huenda ikawa sehemu za kufungua macho na kusikiliza yale ambayo yaliokuwa yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala hatimaye ukaribu thawabu zako au kabatilisha saumu yako vile vile kukesha kwa sababu ya kiram au kwa sababu ya karata au kwa sababu ya mafilamu au kwa sababu ya mipira yote haya ndugu zangu waislamu ni sababu mojawapo katika wakati watu wanasali kiyamu upo na mafilamu unajiharibia thawabu zako au unajibatilishia saumu yako ya kwa saumu ghairi makbul isiyokubalika na Allah mwezi mwingine abaweza kuharibia thawabu zako au kubatilisha saumu yako ni mwanamke kukaa muda mrefu sana katika jiko sababu ya kupika hiki na kile kuku bata na nini na mengine mengi lakini ndugu zangu waislamu mtu anaweza kutosheka na mambo machache pika kidogo yanayoridhisha watu wa nyumba na utosheke lakini ukae mchana kutwa usiku kucha jikoni itakuwa ni mwezi wa jiko na sio mwezi wa saumu mwezi mwingine au ambaye anaweza kuibia thawabu zako tahadhari sana na simu yako ya mkononi mwezi huu ni mwezi mkubwa na mwezi adhim ambaye atachukua nyakati refu sana katika ibada katika wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni mchana au usiku nasema ndugu zangu waislamu ni mwezi wa Qur'ani ni mwezi wa qiyam ni mwezi wa siyam ni mwezi wa dhikri mwezi wa sadaka mwezi wa kujikurubisha kwa Allah kwa hiyo simu ya mkononi ielekeze katika haya niliyoyataja isiyo sababu kuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na bijitahidi sana uwe na ni da'ya au mtu wa da'wa katika kutumia simu yako mwezi mwingine katika mwezi wa Ramadhani ni al-bukhli au ubakhili tahadhari sana kuwa bakhili katika mwezi wa utoaji mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mwingi wa kutoa kana karihi al-mursala utafikiri upepo uliotuma alikuwa kitoa anamwambia Bilal wala taksha bidhil al-arshi iqlala usiogope kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupunguzia waendelea kutoa ya Bilal mwezi mwingine kwa haraka haraka ndugu za waislamu majalisun namima wal ghiba vikao mbalimbali ambapo havina dhikri vikao vya usingizi vikao vya ufitinishaji vikao vya uongo vikao vya vichekesho visiokuwa na maana vikao vya upuuzi tahadhari sana chagua nani unaweka naye ikiwa katika Ramadhani au nje ya Ramadhani usije ukawa unapoteza thawabu zako au kaharibu kabisa saumu yako katika wakati watu wanakuwa mirundo ya thawabu ama mwezi mwingine na mwezi mkubwa kabisa ambaye ataweza kuiba thawabu zako au akakubatilishia na kukuharibia kabisa saumu yako ni mwezi wa Facebook na WhatsApp na mengineyo ambayo inaweza kuwa sababu yawe kushughulisha sana na kuchukua wakati wako mkubwa katika yale yasiyokuwa yana maana au yasiyokuwa yanakuletea thawabu katika saumu yako ya kuongezea rehma na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe angalia Muislamu na saha yetu ya mwisho, huenda Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho katika maisha yako, jitahidi angalau Ramadhani yako ya mwisho katika maisha yako uilete kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, uilete kama anavyoridhika Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi katika hawa walioko makaburini wallahi wanatamani warudi duniani ili wafunge angalau Ramadhani moja kama anavyotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walipewa Ramadhani nyingi katika maisha yao na huenda walipuuza, huenda wakuzeta sawa sawa, lakini wewe bado uko hai na una fursa adhimu uweze kuleta angalau Ramadhani moja iwe sawa sawa. Kwani innamal a'malu bil khawatim, amali zako za mwisho zitakuwa zina mahesabu mazuri siku ya kiyama, ima uharibu hesabu hizo au zitengeneze. Ndugu zangu Waislam, tujitahidi tuwe katika wale ambao wanaita Ramadhani ya sawa sawa na mkono kwa mkono hadi peponi.